sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, na utaitwa jina jipya litakalonenwa na kinywa cha Bwana. Na Bwana abariki maandiko. Amen. Haleluya. Amen. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Isaya, Bwana roho wake akanena kwa ajili ya Zayuni, mimi sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu mimi sitatulia mpaka haki yake itakapoweza kutokea. Asema roho Mungu wa Israeli ya kwamba kwa ajili ya Joshua haweza katulia, na kwa ajili ya nyumba yake haweza akanyamaza, na kwa ajili ya boma hili lazima atanena, na mpaka haki yake itakapoweza kutokea. Basi mpendwa, haijalishi kama kuna wapinzani, haijalishi kama kuna mapepo, kama kuna majini, kama kuna wachawi, lakini Biblia imesema mchana leo kwa ile boma tunapoenda kuliomba ya kirasmi likiingizwa, ya kwamba kwa ajili ya boma Mungu wa Israeli hatawahi kunyamaza. Miaka yote ambayo wapendwa hawa watakaa kwa ile boma, Mungu hatawahi nyamaza, Mungu hatawahi tulia. Kila wakati atawapigania, kila wakati atawatetea. Kama kuna magonjwa ataongea wapone, kama kuna shida Mungu ataongea, kama kuna maadui Mungu wa Israeli hatatulia. Kila wakati atakuwa anatembea. Na kuanzia leo Joshua anaitwa kwa jina mpya. Watu watakuwa wanasema ninaenda kwa Joshua, siende kwa kina Joshua, maana kuanzia leo Joshua anaitwa kwa jina mpya ambalo Mungu wa Israeli yeye ndiye ambaye amempatia. Na kuanzia leo boma hili tumekanyaga mahali hapa, tunatangaza baraka za Jehova ya kwamba Mungu hatawahi nyamaza. Kila siku atakuwa anaongea. Joshua akilala Mungu atatulia. Joshua akiamuka Mungu ataongea. Joshua akienda mchini Mungu atatulia. Akienda kazi Mungu atanena. Kwa nyumba yake Yesu ataongea. Kwa watoto wake Mungu ataongea. Kwa mipango yao Mungu ataongea. Kwa shamba lake Mungu ataongea. Kwa mifugo Mungu ataongea. Kila kona Mungu ataongea. Adui akiinuka Mungu ataongea. Biblia inasema kwa ajili yao Mungu Baba wa Israeli hatatulia wala hatanyamaza. Itabidi kila wakati aongee kwa ajili ya boma hili, hata kama kuna wachawi. Kabla amuke usiku manane akuja boma hili, atapata Mungu hajatulia, atapata Mungu hajalala, atapata Mungu anaongea, atapata Mungu anatembea. Asema Bwana wa majeshi, piga Bwana makofi. Haleluya. Kwa ajili ya boma ya Joshua, Mungu hatatulia, na Mungu hatalala. Kwa ajili ya nyumba hii, Mungu hatatulia, na Mungu hatalala, na Mungu hatanyamaza. Itabidi kila wakati Baba atakuwa anaongea. Bwana asifiwe. Ambe jirani yako kuanzia leo, Mungu hatatulia kwa ajili ya boma na hatanyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii nyumba iwe inaingiza watumishi wa Mungu. Haleluya. Wana Israeli wakuja hapo wapige ngoma, wakunywe chai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia kanisa la Mungu la Israeli wako na mchango, toa pesa ifanye kazi ya Mungu. Mungu hatatulia na hatanyamaza. Kila wakati ataongea. Wakati unatembelea katikati ya watumishi wa Mungu na mipango yako unawatanguliza, hakuna siku Baba wa mbinguni atawahi tulia wana kunyamaza, hata kabla adui watakuja. Biblia inasema ya kwamba jeshi litakapojipanga kupigana nami, hapo mimi sitaogopa, maana Kristo yuko apetwa. Ninawaambia ni mchana wa leo kwa ili boma ndugu Joshua, kwamba kuanzia siku leo Baba wa mbinguni tarehe 20 hatawahi tulia na hatawahi nyamaza. Ili boma analilipa, analitakasa, analitawala, analibariki na wanainuliwa, na milango inafunguka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wataenda mbali. Utengeneze geti kubwa, maana tayari utanunua.
wanadoko. Haleluya. Bwana safi sifa. Hiyo leo Mungu hatatulia. Mungu hatatulia. Hata nyamaza. Hatatulia na hata nyamaza. Baka atakapoona kwamba haki ya nyumba hii imetokea. Bwana safi sifa. Haki yao itatokea. Mungu idhana kwa bariki. Na anaenda kuinuliwa. Na kupita kwa Joshua. Na mke wake. Ndugu zake wanabarikiwa. Hata wale walikuwa ngali chini. Baba hatatulia. Maana wakati Mungu anakuja mahali. Huwa akuja kwa sababu ya mtu mmoja. Anakuja kwa watu eneo hilo. Ya kwamba Bwana amewatembelea. Hata kama unakaa leo hii. Ndani ya ibada hii nataka uamini. Maana hapa tunaenda kuomba. Hata kwa kwenda kutabiria. Ya kwamba Bwana hatatulia. Wala hata nyamaza. Na siri ya Mungu bariki wewe. Furahia kinachoendelea hapa. Na useme Mungu ampae. Amebariki kijana mdogo. Hivyo ndivyo anabariki watoto wangu. Na pia wanainuliwa. Pigia Bwana kelele kila mmoja. Amesema hatatulia. Wala hata nyamaza. Atakuwa anaongea. Wale za pesifa. Wale za pesifa. Najua kuna watu ambao huwa wataki watoto wengine mazuri. Na hata wengine tuko tu hapa. Haleluya. Tafadhali angalia jirani yako. Mwangalie kwa uso. Muulize kuna uwezekano ni wewe. Wewe utakiri. Hebu mwangalie vizuri kwa uso. Hebu angalia jirani yako vizuri kwa uso. Mwangalie tu vizuri kwa uso. Muulize kuna uwezekano ni wewe. Wewe utakiri watoto wengine mema. Kuna uwezekano ni wewe. Hebu muulize kuna uwezekano ni wewe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sifa. Amen. Unajua wapenzi tumekaa katika ulimwengu ambao umejaa maadui. Na ukweli ni kwamba nikisema eneo hili lote kila mtu anashangilia ndugu ajenge nyumba nimedanganya. Kuna mtu ambaye hapendi lakini gari shindo cha kufanya ili zijengwe. Bwana asifiwe sifa. Maana Mungu alikuwa ndani na ako ndani. Lakini mpendwa, wacha nikwambie kama una habari Yesu Kristo Nazareti amesema hatatulia wala hata nyamaza. Bwana asifiwe sifa. Kama utaki kutubu dhambi zako mpendwa, wewe lena hiyo uchawi yako na uganga yako na siku yako inakuja. Lakini kwa pamoja ile kunaye Baba wa mbinguni anayeweza mambo yote. Bwana asifiwe sifa. Unachua mara mingi mambo mengi wapendwa. Kuna mtu ambaye alitala anga mfumo. Akoneo na atutumao. Haleluya. Na atutumao na atutuma. Vera makundi wasena mbuse. Baba ula kama huu. Haleluya. Waleza pesifa. Watu wako eneo hata wengine mko hapa. Waleza pesifa. Luka utiniba. Angalia jirani yako. Angalia jirani yako. Uliza mganga mara kuja kwa kama bado. Mganga ndio kuja mabado. Haleluya. Amen. Angalia jirani yako uzuri kwa uso. Uliza au tena daktari kwa bomba. Haleluya. Ama ujaamka mapema saa 10 mmoja ukienda mahali. Wapendwa, hiyo vitu yote iko inaendelea duniani. Lakini mwenye haki naye Biblia inasema ataishi kwa imani. Tutamuomba Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Tutamuomba Bwana Mungu wa majeshi wapendwa. Hapana ogopa chochote mpendwa kama ni Mungu amekuumba. Na kama ni yeye amekuifadha kukulinda. Na kama ni yeye amefanya kijana ajenge nyumba hii. Hata kama kuna maadui wengi ndani ya boma hii na hata nje ni sawa. Haleluya. Lakini what we know is that with God all things are possible. And nothing can stop our Jehovah. Hallelujah. Bible nasema atatubariki ndani ya wateso wetu wapendwa. Milango itafungwa wapendwa maana kuna Mungu Israeli. Na amesema kuachilia brother na mke wake na nyumba yake. Baba amesema hatatulia. Wala hata nyamaza kuanzia leo. Ninatangaza kwa bomba hili. Ya kwamba Baba wa mbinguni hatatulia kwa hii boma. Wala hata nyamaza. Na amesema ya kwamba ninaweka walinzi. Ninawashangilia ukuta. Haleluya. Mama yake walinzi hawatasinzia wala watalala. Malaika wake Baba wa mbinguni ili boma wanatawala, ili boma wanatembea. Mchawi atakayaga hapa.
unipende usinipende sikati siishi kwako ni sikuli kwako nazukuji kwako sitaki kitu kwako I don't mind who you are Hallelujah. Yes. I know God is mighty. Yes. So I made it early. Yes. Mwambie God is mighty. God is mighty. What is up, Esipa? Unachua nula. Nula wana humu nbabi ya. Ubi inje sharlebu kamitawe. Nua buwene yao. Balanga mama. Hallelujah. Balanga mama. Balanga papa. Balanga seche. Balanga mfiala. Balanga jirani. Balanga kuhu. Balanga kuka. Ni baba nosi. Hallelujah.
kono lo ka bana mo ithala o nyori tshwa ko yana no mwana no lo ba go fola ga bula mane o mwana no ngonye a bolo go bona nga mo haleluya e se mo ja go fola sina mwana haleluya o ba ba go fola go fola mo ithala na na mwana uwe go ne go bona mo se mo wakati alikuwa anatumia pesa na matirio niambia hapo akakandu kwa sababu ya wewe. Haleluya. Tupige wapendwa makofi ya mimi.
wabariki na Bwana, wabariki na wasilishie. Na kuanzia leo Joshua, you will see what you have never seen. God is going to bless you in a very mighty way. Na mwenye kusikia uchungu, wewe utasikia zaidi. Hey, kachini. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Ukiwa na mtu kuonea wivu, ukibarikiwa. Womba aishi. Naye Mungu wake na siku anamsababisha aone wivu zaidi. Maana akicheza umeinuliwa. Yes. Akicheza umeinuliwa. Yes. Akicheza umeinuliwa. Bwana sape sifa. I thank God. Mara mingi mabomu mengi watu ukaa na mliko sababu ya matanga. Hello church. Yes. I thank God leo si matanga. Nikusherekea nyumba imejengwa. Hallelujah. Na baba sema kwamba nyumba na mali mtu ulitoka baba yake. Lakini nashukuru Mungu baba akana sana vijana wake. Kuna wazazi wengine omwana na umrampesa umkule ing'ombe manoria ulimwona mchinga. Mwana akana pesa baba umkule ing'ombe na uchaku mkora ulia. Na wale ulomwana wale wale udama. Eje ni shambosi si hata. Eh. Haleluya. Haleluya. Kuna wazazi hapa ingekweti ni huyu ametuma pesa ndio matigo. Nyumba aishi. Aishi. Taa mamuitazo anaenda kaduana. Na yeye chai kweli ni supu. Na mbona ni sadio mwana wacha. Mzazi mzuri mtu sasa hata mtu akaendelee. Wazazi tuzirudishe mjoro chini. Wacha waendelee. Kuwa mzazi ambaye unasimama katika pengo mtoto wako akuamini akudhamini. Haleluya. Haleluya. Yes. Na anakuja kwako mashauri. Anaenda kwa watumishi wa Mungu na anakuja kwako. Na anakuambia baba nataka hivi. Haleluya. Mama naye anasema mzee huruma yake imeyanga. Haleluya. Bana wazazi wajinga wachukianga aba hasi baba sana babue. Hasi baba na sisi. Alitembea mwana waje na webula. Na ushwali ndio unanuma no mwana mtu kundi. Chwalia ndio mfaza wono no mwana mtu kundi. Chwalia. Tule tukula. Aje. Kula. Halo. Eh, akule. Wewe mzee usikie, mauzo usikie baada akikula. Sio baki vanguo, acha afae. Acha afae. Mununulie. Halo. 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 Wa mama mko. Wa mama mko. Wacha kuchukia mke wa kijana yako. Hata wewe ulipoolewa kwa hiyo boma ulipata kijana wa mtu. Ulikula na yeye. Mniita na sweetie shuka whatever. Leo major fashion. Wacha waendelee. Hallelujah. Hallelujah. Wacha waendelee. It is a time. Una nipenda bale. It is that time. It is that time. Ni wakati wao. Wacha wakule. Wacha mama afae. Aweke style nzuri kwenye wale. Afikia ba. Atambea pole pole. Atinya mwitala. Yebu la wanga. Tauseni yanga. Hallelujah. Amuwa tukuzwe. Pana sikia mbaya. Alitendwa mwana wanje. Na mshumano yanu na weswaru tuweza kuondoa ina maana ya sadia nomo wala kwenda huko waambie tupatie watu upuzi kwenda huko na hiyo mawazo ya ujinga. Joshua mbona faith ichai mama ona to wiko nyiwe neswa mkoba neswa mtoto ulera shinduka mwana wacha tululu chua mundusha utatae sandi. Haleluya. Wapenda tuko kweli. Tuko. Acha mshazo wapendwa. Yes. Haleluya. Haleluya. Mtu huyu kutaka naona ile mungu kuanza ngambo. No wale kondera mama huo. No msukuu. Amen. Haleluya. Haleluya. Mama mama tala. Ndapa anajua kuna watu hapa Joshua anaita mama. Kwa hiyo boma. Mbariki watoto wa hiyo boma. Amen. Muache kusikia roho mbaya. Na kama umechanganyikiwa, achanganyikiwa nyumba yako. Na kama utoka kwenye wachawi na walishindwa, hata hawana maana, hawana maono. Watu ambao they are going nowhere. Where kai be mahali uliolewa hapo kai hiyo. Wacha watu waendelee, boma ziendelee. Haleluya. Huyu kijana mimi na moyo wako kwa kabisa yeye. Huyu. Wengi uko hapa. Wengi uko hapa.
wengine walikuwa wamefungwa sasae tuliwaomba wakafunguliwa na wale waliofungwa tunawajua amen nikiwa mmoja wao tunawajua na wako hapa ama nikutaje haleluya amen haleluya tunawajua sasa tuwajui tunawajua tunawajua na kama utatubu utakufa na ukikufa ndakuja kushuhudia ukizikwa sema tembea salama enda kuzimu pepo wewe haleluya amen wapendwa si watu waendelee haleluya si watu wabarikiwe sasa mlibisha pa miakaa namna hii utakuniambia atamdoka bila basha hata kama ningeambia si atabarikiwa na kule nyumbani kwake upate mzee kitu bwana msikia kweli Joshua mlibisha bana mwache hivi hivi sawa msikia umeweka hapa au watu wameka hapa si bure kila mtu atoka na basha hapo yes ah watu wabariki kina kitu baraka itaamuli akali ya bwana hapo na mko shuma na luu ubarikiwe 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 si shilipo wala mtu wala muli ya fimbo basepa umeleka kaumo eh wala mwana ya habesa kishindo ni mwana ha tukrenya mainusu haleluya baba kama kwa sababu hiyo kuli yule kwa lai khabi haleluya wapendwa na watoto wabarikiwe omukambi nani na wali khabi leo ndo siendi kandaria haleluya haleluya hawezi fikisha hapa kama sijakula sehemu yangu nilipewa nikararua kwanza na Yesu ni Bwana najua hata wenye walikuja kuomba walipewa kitu hapo hukupewa hukupewa kitu walipewa haleluya na nilimwambia watumishi wa Mungu wakuja kuombea nyumba make sure wakule wakunywe na wabariki haleluya hiyo ni watu mambo tunaambia watu kanisani hadharani sio tu tuingie kwa kwani tuambie kisiri ni hadharani na vile niko hapa hivi basha nitapewa na sio tu ni na makosa bomu ndani tawako haleluya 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 hey abaka mimi na ulamba kama sivyo utalevira eh bila ni ulamba ela wapo let's wait Mfuara wa Jerwani ni mkali. Baba kudinde. Haleluya. Bwana asifiwe sifa. Na kama wewe hakuli vitu vyako hakuna baraka. Hao watu wasipokula vyenu hakuna baraka. Haleluya. Mwapatie wakule, wawabariki. Wewe ngojea Mungu akuja kubariki utangoja sana. Mungu ameshakuja. Leo hii kupitia kwa sisi hapa. Mungu ameshakuja. Haleluya. Wapendwa Mungu ni mwaminifu sana. Naamini kuna watu wanaenda kubarikiwa kuanzia leo. Walio na moyo safi. Baba sema kitabu cha Mathayo chapter 5 verse number 8. Heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Furahia kuona mtoto anza mwanzo anainuka. Haleluya. Haleluya. Furahia kuona anainuka. Mpatie mashauri wako atendiwa kesho. Bwana za pesifa. Hapana sikia mbaya. Utakufa mapema. Haleluya. Maboma ibarikiwe. Naomba ile boma la mtu anaitwa Honda. Ondo ameitwa sana. Kwa nini uzao yake siendelee? Paka watu wabarikiwe. Na kama vizigiti ni wazazi watubu. Yes. Amen. Haleluya. Na kama watubu wakikufa kuna makosa. Wazikwe. Mshawa akufa pana usulika. Wacha akufe. Maana anaharibu anga. Bwana asifiwe sifa. Watu wabarikiwe na waendelee. Ingia kanisani umevaa white. Inje na ndani. Yesu amekuokoa. Kataa uivu, roho ya uivu kataa. Bwana asifiwe sifa. Ndipo unaona mara mingi mtoto akuja kutoka Nairobi, hata muombe amusini aweze kupatia. Maana anaamini akikupatia naenda kuroga. Utakufa kama kauka. Anaogopa. Ndio hata ndio Joshua kuja hapa aweze kupatia. Baba mama wibo na pesa, anaogopa hapana. Awesowa. Mwana wanalina muimani. Anajua ili mchawi. Awezi kupatia. Zena kujua. Mwana wajasa sunu muimani. Chalo mwana umalaita. Chalo mwana umalaita. Kana ya kumanya.
uliwa mlosi kwa ajili ya boma. Baba wa mbinguni hatatulia, mtoto wataendelea. Haleluya, boma itaendelea. Joshua, hapana ogopa chochote, fanya maendeleo yako. Tumekuja hapa kubariki boma leo, and I thank God kwa sababu ya men of God are here. There is fully anointing ya kuharibu kila kazi ya ibilisi. Haleluya, Bwana za pesifa. Haleluya. Na kijana hata atanua shamba. Yes. Na tena akiondoka si baya. Anua shamba aende. Wacha kusikia mbaya. Eh, hey, anua shamba. Hiyo ndio maendeleo. Anaweza anua shamba, amebarikiwa shamba ya kasita. Anaambia ndugu yake mdogo, ah ndugu, mimi nimeondoka hii shamba ya mzee nipate chukua. Bomba inaendelea ama itaendelea. Wacha kusikia mbaya. Watu waendelee. Haleluya. Vijana kama hawa waendelee. Na wazee tukiwa tuwapatie mashauri. Tuwaelekeze hapa fai na mnaisi kwa kimila. Sisi hatufanyi vimila. Haleluya. Mwanjina kale, waina angu kuhina liitaala. Habunu kama ano, kabla watoe boma. Yuu usiku angaleta jogo. So wazee kwa angu hivyo. Ikuja hapa usiku. Ikilala paka asubuhi. Niwapate kiwa salama. Walisema boma iko salama. Wakipata mnyama imekula ama imepotea, wanasema hiyo boma isodewa iko na kisirani. Haleluya. Sisi tutakujanga tu, tunaomba mchana asubuhi, nyumba inaanza kujengwa na watu wanabarikiwa na boma inaendelea. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Bwana watende mema. Haleluya. Boma hii inabarikiwa. Nimeombea maboma mengi lakini hii ni unique. Haleluya. Nimeomba maboma mengi sana. Nimetemeta pop. Niombea maboma mengi sana. Nimetangaza kiomba maboma. Lakini kiomba itolewe, tutaenda kurudisha nyumba, kuingiza boma, kuingiza nyumba. Lakini haijai kuwa kama hii. Haleluya. Hata nifika hapa nikamwambia pendo, ni afanye kitu kwa ugeni kubwa sana. Haijai kuwa kama hii. Bwana za pesa. Amen. Na wale wenye wajenga manyumba, mujenge. Yes. Kama uko kijana uipo maona nyumba, jenga. Haleluya. Amen. Usiogope tusijima maana nini mchawi, wachana na yeye. Kuja uniambie tutakemea yeye. Tunamuondoa koroje walio hai. Yes. Na Mungu aweze kufikia sisi. Hiyo ni baada ya kazi yetu. Haleluya. Atu Mungu aweze kufika. Ni baada ya kazi tunafanya. Bali wasema na mwanamke mchawi asiwache kuishi. Sote tukimuondoa simaandiko tumetimiza. Haleluya. Simaandiko tumetimiza. Mchawi asiwache kufanya nini? Tusiwache mchawi kuishi. Kwa hiyo tukiomba akufe pia, maandiko bado tumesema tutatimiza maandiko na Mungu anatubariki zaidi. Haleluya. Boma hii Joshua imebarikiwa. Haleluya. Naomba tusimame sote. Wewe si unaota. Bendera yako wapi?